Mamia ya watu wamejitokeza kusajiliwa katika jeshi la askari walinzi wa mitaa nchini Uganda. Hii ni kufuatia agizo la Rais Yoweri Museveni. Jeshi la akiba la wanajeshi 24,000 limebuniwa ili kukabiliana na hali ya usalama ambayo imeelezewa kuendelea kuzorota hasa maeneo ya mji mkuu wa Kampala. Idadi hii ni sawa na robo moja ya jeshi la polisi ambalo limekosolewa katika utendaji kazi wake hivi karibuni, hivyo kusababisha kushamiri kwa visa vya uhalifu na mauaji. Tofauti na vikosi vya aina hii vya askari mgambo vilivyokuwepo hapo awali chini ya polisi, jeshi hilo litakuwa chini ya usimamizi wa jeshi la nchi kavu la UPDF ambalo linaendesha shughuli za usajili. Hawa ni reserve force ambao linajua kwamba UPDF hako na reserve force, hako na land forces, hako na air forces, hako na special forces, marine forces. Sasa hawa ni reserve force. Watu walio na umri kati ya miaka 18 hadi 35 wakiwemo wanawake wanashiriki katika zoezi hilo litakalo dumu hadi tarehe mosi mwezi ujao. Miongoni mwa masharti wanayotakiwa kutimiza ni kuwa wakazi wa mtaa au kijiji wanakosajiliwa. Baada ya mafunzo, watarudishwa kuhakikisha usalama wa wakazi wa mitaa hiyo ili waweze kushirikiana na wakazi wenzao katika kukabiliana na uhalifu. Hawa ni kulinda wananchi ndani ya nchi mahali wanatokea. Katika mafunzo za jeshi, mafunzo za kijeshi, human rights ni moja kwao. So haki ya kibinadamu ni moja kwa lessons ambao watakuta kwamba wanafanya nini, wanasoma. Hata hivyo, baadhi ya raia wanamtazamo kuwa kubuniwa kwa kundi jingine kushughulikia usalama ndani ya nchi kutapelekea kuongezeka kwa idadi ya bunduki. Jambo hilo wakati mwingine hutishia usalama na uhuru wa watu iwapo silaha hizo zitatumiwa vibaya kwa kukodishwa kwa wahalifu na askari hao ambao inadhaniwa ni rahisi kushawishika ikilinganishwa na mshahara watakaopata.